hey, maze, dakika mbili mi naona wale watu wanatuserve, wamekuja mbio. Wamekuja mbio. Atuambia, hey, watu wameingia. Mi ndio huyo, nikaacha chakula hapo. Nikaacha chakula hapo. Nikaenda, nikatoa hii tai hapa, nikaweka kwa mfuko, nikatoa shati, nikavaa koti peke yake. Nikachomoka sasa. Nilikuwa nakula hiyo chakula ya jenzi walikuja wakamalizia. Hata bibi walichukua sahani yangu. Alafu wanasema hii chakula si mzuri. Sasa sijui, ayuba watu wa bunge wamesikia. Waongeze kidogo spices, chakula ikuwe mzuri. Tunaomba isiwahi fika hapo tena. Wacha tu tuongee ukweli. Isiwahi fika hapo tena. Mimi rafiki mkubwa sana wa rais. Lakini nilivote no kwa sababu ya msimamo yangu. Jana ilikuwa tena ni mbio ya hey, mazee. Jana ilikuwa moto. Ilikuwa moto mazee. Eh? Eh bana. Unakumbuka nini jana? Mimi najua nilipitisha pale bill nilikuwa kule bunge. Nikaweka no. So mimi nimeamua after tumefungiwa unajua wakati wa voting hall nini inakuwa imefungwa. Uwezi toka nje. So mimi nikatomoka hapo nikaenda kukula dish. Mimi tumekaa na rafiki yako hapo anaitwa Patrick Munene. Mheshimiwa kule Igamba ng'ombe chuka. He maze. Dakika mbili mimi naona wale watu wanatuserve. Wamekuja mbio. Wamekuja mbio. Atuambia hey, watu wameingia. Mimi ndio huyo. Nikaacha chakula hapo. Nikaacha chakula hapo. Nikaenda nikatoa hii tai hapa, nikaweka kwa mfuko, nikatoa shati, nikavaa koti peke yake. Nikachomoka sasa. Ndio mimi nikachomoka. Nikafika pale kwa roundabout ya Harambee Avenue. Sasa hapo unajua bado sikai mbunge sana. Juu nimechomoa shati na koti. Nakaa kama nilikuwa na nini nimefunga shati. So nikapita hivyo. Sasa nikaingia Harambee House ili niweze kuingia KSC. Lakini mazee makopso wakaniambia mazee upiti hapa. Hii hatufungui. Kwa nini? Sasa kwa sababu wamebarricade kila mahali. Unajua KSC walikuwa washaingia. KSC huku kulikuwa kunapitiwa na wale wenye walikuwa na demonstrate. Majenzi walikuwa wanapitia hapa. So walikuwa wamefunga kale ka gate kana join Harambee House na hii upande mwingine ya KSC. Ndio mimi huyo tena sasa lazima nitoke nje tena. So nikatoka tena hivi chini ya maji nikapita nikaingia hii upande mwingine ya KSC mpaka huko kwangu kwa ofisi. Hiyo moment. Hiyo moment unaweza kumbuka kwa maisha yako forever. Jana niliona movie. Niliona movie jana. Lakini kwanza nataka kusema pole kwa wale demonstrators waliopoteza maisha. Walipigania haki yao. Ni vizuri kusema ya kwamba wakati watu wanasema kitu wasikizwe. Na pia serikali ikue na masikio ya vile watu wanasema. Mimi sababu kubwa ya kupiga no ni kwa sababu nilitembea na nikasikiza watu yangu. Na mimi nilikuwa ule mtu watu wange expect nitapiga no. Lakini nilisikiza wananchi wangu, nilifanya mpaka online engagement through my Facebook, Zoom, TikTok. Nilifanya engagement ya raia, wakaniambia wataki kitu. So mimi nilikuwa najiuliza sasa, my friend, niambiwe na watu karibu 10,000 hawataki kitu alafu niende nipitishe. Hao watu nitakuwa nimewadisappoint immediately. Na interestingly wacha nikwambie after nimepitisha hiyo kitu the same people wenye walikuwa wanatumia messages za usipitishe. Watu wamekuwa kinitumia 5 bob, 10 bob, 100. Nimepata over 20,000 Kenya shillings ya kununuliwa chai kwa sababu ya kupiga no. Kumaanisha ilikuwa kitu watu wameweka kwa roho. Na nashukuru rais kwa sababu amesema hiyo kitu aweke kando. It's good to clarify to Gen Z. Wakati rais amesema hii kitu iwekwe ameweka kando, kuna watu wanasema hawezi. Ati after 14 days itakuwa bill. The next step of action, lazima andikie National Assembly. Andikie National Assembly, akisema deletion ya hizo clause zote zenye zilikuwa kwa hiyo bill. Na tuende pale National Assembly tupitishe ya kwamba hizo clause zote zikuwe deleted. Na hiyo itakuwa recommendation ya rais tupitishe. Arudi tena kule, I sign ikiwa blank. Hiyo ndio through the only process kwa sababu
constitution inapeana two things under article 115. Inapeana only two options. One, inapeana option ya president kusign the bill into law. Ya pili, inapeana option ya president kurudisha hiyo bill to the National Assembly with recommendations. Now in this case, recommendation ya rais itakuwa delete all clauses. Such that hakuna clause hata moja iko kwa hiyo bill itakuwa inafanya kazi. So zitaendelea vile zilikuwa last year. Kwa sababu bill inakuwaga amendments, finance bill inakuwaga amendment ya bill yenye ilipitishwa last year. Kwa hivyo, Gen Z, it is possible na hiyo kitu haiwezi kuwa sheria kama rais ashajitangaza vile amesema. Na pia ni vizuri niambie ma Gen Z ya kwamba juu hii engagement lazima ikuwe constructive. Na mimi nasema hivyo kama chairman wa young members of parliament. Wacha tukue pia vile mkono imewekwa, pia sisi tumechukua hiyo mkono. So naomba maandamano kwanza iwekwe kando, kwanza tuone engagement hii itafikisha wapi. Na pia ni vizuri isikue hijacked na wale watu wangetaka kupata interest zenye ni mbaya. Kwa sababu kuna watu wanakuwa na maneno zao, oh mimi nataka kuangekeza mimi ni kiongozi. Let it not be hijacked. Our watu engagement tungetaka kusikia kwa rais. Wale watu wote walikuwa hii town walikuwa over 20 million. Wacha rais atuambie anataka kuwa engage aje. Kama ni kuita pale Nyayo Stadium, mimi nikiombwa nafasi, I will ensure I facilitate. Ndiyo hawa watu wakue wanasikia, wamesikizwa. Na ni vizuri kuongea ukweli, atukua tunaenda direction mzuri. Maneno ya kuonyesha kama serikali inatumia pesa ovyovyo, hiyo ni maneno imeonekana kwa watu na wanasikia uchungu. Wacha serikali pia tuweze kusikiza, corruption iende chini, kwa sababu hiyo ndio kitu itasaidia nchi yetu moving forward. Na ni ukweli, mzigo kubwa ile nchi yetu iko nayo ni maneno ya employment. Serikali imeweka mikakati lakini haitoshi. Wacha tusikie rais akijitangaza aseme uwezo fund ile inachukuliwa na hawa vijana na ma women imeweza kukua sawa. Vitu kama youth fund, wacha hii maneno ya kazi mtaani na hizi zingine za kazi kwa vijana. Hizi vitu tunahitaji zikue engaged kila wakati, kwa sababu ni ukweli desperation ya watu ni kubwa na wanasikia uchungu wakati wanaona ati wewe ni kiongozi umechaguliwa juzi na umeanza kuonyesha hata unatoa pesa mingi kwa kanisa kuliko hata mwenye hiyo kanisa. Karibu ujenge kanisa zingine 10 na hiyo pesa. Inakaa mbaya. So it's a wake up call. Na nashukuru ana niko na wao majenzi, niko na nyinyi 100%. Na form ni kujituma. Yes. Just to take you back, we saw yesterday pictures trending. Unajua Gen Z wanakula pale kwenye bunge, tuliona wale wamevaa amechukua mwingine alitoka na mask kidogo, kuna mwingine amevaa ile koti ya Senate. Mimi nilikuwa nakula hiyo chakula ya Gen Z walikuja wakamalizia. Hata bibi walichukua sahani yangu. Alafu wanasema hii chakula si mzuri. Sasa sijui, I hope watu wa bunge wamesikia. Waongeze kidogo spices, chakula ikuwe mzuri. Lakini pia tunaomba isiwahi fika hapo tena. Wacha tu tuongee ukweli. Isiwahi fika hapo tena. Hawa watu walisema kitambo, mimi niliwasikiza na nikaweka maneno ya kuvote yes. Mimi rafiki mkubwa sana wa rais. Lakini nilivote no kwa sababu ya msimamo yangu. Na nilikuwa na uchungu kubwa sana kuvote no. Lakini singeangusha wale vijana wote wamekuwa wakisema hii kitu ni mbaya. Yes. Shukuru sana. Maybe kwa wale viongozi ambao tuliona gari zao, nyumba zao, biashara zao zinakuwa attacked kidogo. Sijui kama kuna message kwa wao. No. I think sitaki kuingia kwa individual areas kwa sababu mimi watu yangu walinituma na nikawasikiza. Ile kitu tu ningesema ni muhimu sana as leaders tukuwe tunasikiza wananchi. Na mimi usema kwa sababu nilipewa nafasi kama MP, si kumaanisha nimekuwa genius. Hao watu walinichagua wakinijua. Hata ukichaguliwa unakuwa mjinga kidogo kwa sababu kiburi inaweza ingia. Unaweza kuwa mjinga kidogo kwa sababu kiburi inaingia. Ama pesa ingie uanze maringo. Endelea kusikiza wananchi.
na wananchi ukiwasikiza hutawaienda njia mbaya. Asante. Shukran sana. Asante.